tumekuwa na majadiliano kufaa vile tutaendesha mbele chama chetu. Kwanza tukisherekea ushindi ambao tumekuwa nao huko Juja, na nitashukuru watu wa Juja kwa kutuamini na kumwamini Mheshimiwa George Kuimburi awasimamie katika kipindi ambacho kimebaki. Juja ni ya Mheshimiwa Kuimburi, lakini pia Juja ni ya chama cha PPE. Kwa hivyo tunafanya kazi tukimuunga mkono vile tuliungana na yeye katika kampeni, ndio tutaungana na yeye mpaka kwa utenda kazi kuhakikisha kwamba tunatoa mfano kwa nchi hii vile uongozi wa PPE unaweza kukukaa. Kwa hivyo tuko na furaha sana. Ya pili ni kusisitiza vile wenzangu wamesema ya kwamba chama cha PPE kutoka sasa kwenda mbele itasimamisha wagombea viti katika uchaguzi wowote, uwe by election ama uwe uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Na vile tumeachwa na mwenzetu ambaye alikuwa rafiki wangu wa karibu, Mheshimiwa huko Kiago huko Meru, na hapo ndio tunaanza. Na hiyo tutaongea na wananchi wa huko, tujadiliane vile tutaendesha kazi ya marehemu mbele huko katika eneo la Meru. Kwa hivyo watu wengine wanasema pengine PPE sio chama ya kusimama, ni chama ya kusimama halafu inaacha. Huko Kiamba tulichukua hatua bila kulazimishwa na mtu ya kuungana na chama cha UDA na kuunga mkono mgombeaji wa UDA Mheshimiwa Jogona Wanjiku. Na pia huko Mugoga tukatia Mheshimiwa kama udhumbi apeperuze bendera ya Hustler Nation huko. Sio kusema eti kila wakati itakuwa namna hiyo. Kwa hivyo kutoka hapa kwenda mbele tutasimamisha wagombea kura katika viti vyote ambazo vitajitokelezea. Na kwa sababu sisi tuko chama ambacho si watu wa mzaha. We are a serious party and we are going to show Kenyans we are a serious party. Tukikumbuka ya kwamba katika hii muhula ya bunge tangu 2017 vile vyama ambavyo viko na wabunge katika bunge havijaongezeka ni vile vilikuwa 2017. Ni chama kimoja tu peke yake kimejiongeza, na chama ya PPE. So we are the only new parliamentary party in the 12th parliament. Na kwa hivyo we are a serious party. Sisi watu wa mchezo, sisi sio watu wa kubahatisha, na Kenya itaona marangi yetu huku kuendelea huko mbele. Kwa hivyo ndio nataka kusema ndio tulikuwa tunajadiliana hapa. Pia wiki ijayo tutatangaza wale watu wote ambao wataka kuwania viti, tutaweka kwa mtandao, wanaenda kwa mtandao na wanajisajili ndio tuanze kujipanga. Na pia tutakuwa tunafanya elimu kwa wagombea kura. Kushinda kura sio rahisi namna hiyo, lazima tuwafundishe mbinu za kushinda kura, na tutakuwa tunaenda semina hizi za aspirants kuwafundisha mbinu za kufanya campaign na kusimamia chama yetu katika Kenya mzima, na hiyo ratiba tutatoa kwa nchi mzima. Nikiondokea mambo ya Juja na mambo ya chama kidogo, niseme wakati tulikuwa huko Juja tuliona fujo na vurugu ambayo ililetwa na mikora ambayo ilikuwa imeletwa iweke kura kwa saduku wakati uchaguzi umefungwa. Na hilo sio jambo la kawaida. Na ngojea bado Inspector General wa polisi mkubwa wa mashtaka ya umma Mheshimiwa Haji pamoja na chairman Chebukati wa IBC waelezee Kenya mzima ni hatua gani. Sasa tunaelekea wiki mbili, na sio jambo ya kawaida mtu kuja kutoa fujo na kujaribu kuweka. Kuna kijana hapa moja huyu kako hapa hata hajapona, alipigwa sababu alikataa hiyo makaratasi yeko kwa saduku. Mpaka wa leo hatujaambiwa kina na maana ya ile ilitokea. Pia tukaona gavana wa Kiambu Mheshimiwa Nyoro akivamia pale Tallying Center pale Mangu, mpaka wa leo hakuna hatua imechukuliwa. Kidogo kwanza nitoe msamaha kwa mama, kwa sababu katika ile hasira ya vile Nyoro alifanya tuliongea maneno mengine ambayo yalikuwa kwa hasira. Niseme mimi naheshimu wa mama wa nchi, tofauti yangu ni mimi na Mheshimiwa Nyoro, sio mimi na mama ya Mheshimiwa Nyoro ama wa mama wote wa Kenya hii. Kwa hivyo pia hapo nitoe msamaha, sababu hata Yesu aligeuza meza pale kwa kanisa, na mimi ni binadamu ya kawaida, mimi sio Yesu. Kwa hivyo tuseme tunataka kujua
ile hatua ambayo imechukuliwa kufanya kwa wale watu ambao walitoa vurugu. Jambo lingine ni kuwapongeza wananchi wa eneo la Nyanza. Kwa sababu kutoka kesho tunajua rais anaenda huko kuzidua mipango chungu nzima ya maendeleo. Nataka kumkumbusha rais wetu. Tuko pahali ulituacha. Bado tunakugojea. Hiyo mipango unaenda kuzidua huko Nyanza, sisi tukakugojea hapa uzidue mipango hata hapa. Ya mwisho, tuko na kamati ambayo tumeunda huko bunge ya wabunge 13 ambapo sababu tumeona sasa BBI imezabaratika na tunataka tukue na uchaguzi wa amani na wa haki mwaka ujao. Tutachukua yale mapendekezo ya BBI, tuangalie yale ambayo tunaweza kutekeleza huko bunge. Hiyo sio kamati ya Jubilee ama ya ODM ama ya Tangatanga ama ya Kieleweke. Ni sisi wote wa bunge wa mirengo yote tumeungana na tumesema ya kwamba sababu inaonekana hii referendum itafanyika baada ya uchaguzi. Kwa wakati huu, kama vile kulikuwa na IPPG mwaka wa 1997, tutafanya kazi pamoja na tufanye yale mabadiliko ambayo tunaweza kufanya. Na mwenye wa mwote toko kete, tuli hama na delegates, alama luka meile kaunti tofauti, zeni wakia magitokia pep. Habere, nidwa huko goela, wahotaji watu wale na kukule ya juja, kule ya duwaji ujama adhule mwishimu wa kuibuli. Tio hotani tulakuwa oguo, ni hotani mwenye muno. Na zeni wabu geno tunagaiko mina na igiri, utiri kia makiri kio gire rahalisi ya mahirashina abuge kule ya buge. Tika kama kia pep. Ni hotani mwenye muno. Na nigoda kushokeria gado wa juja. Na dimere oti hotani wa kuibuli. Ni hotani wa kia makia pep. Na tutiku mshonora. Ugutu la jitari na kuibuli. Tukika campaign. Tutiku ula na mutiku toaka. Na mungu tuona kuhutukete itari ya mwishimu wa kuibuli. Todo hotani wa kuibuli. Aluta wero la kwa gire ile. Ni hotani wa kia makia pep. Na nige. Nituroli ya alwale yode. Maida kuhulani la iti, na tikiti wa kema kia pep. Kwa ya malaika hii pep ni kema kia kuroga mia, kia choka gatika. Tuwe thino wa Hustler Nation, na kule thino wa kia ba, nitura hii kutha nili na kema kia UDA, na kule ya Muguga. Tuwe na kwa kahida haka liweka, madhina abere na kuhulana na kema kia Jubilee, thino amia na yo. No kumaha kuthi na abere, tuwa betina kule meru kule kuko na kituwe no, nudu wa mwesimu wa tutikire, kema kia pep, kia kuroga mia, ahora ni akura itinisio de sigo kakuma odinabere economic ni dino aba election ka ni dino 2022 na ni tulata gatha wiki ni guka ni tulata gathira Kenya na muko na dino wa mutadao na kuria kungi andu mathie online modo register modo kwa kula kula kitiki yo the kan ki MCA kan ki abuge kan ki senator kan ki governor gitikira ki moto ta rugamia modo ntugete na gitikia president to dino has a nation kadi tuitonio mwana ni William Samoei Arap Ruto. Isi ikisiyode, toko ziyota siya maidia ike na denama. Kukitaro mwakoi wokite. Kia makire yako na abuge aiki. AMCA, abuge, asenit na magabana ni kia makia PEP. Todo, idhiyo tuya kia masirias. Na tikia makia ya kuhiga kana kugalia. Kala kia kubahatisha, tuya kia makira manyori ya kire kana kwa tulolete. Njoke juge hila tole kule ya juja, netuwa ni refujo. Yale hironi bikore yale heto ikie ballot paper thini wa mathanduku uragithu no kihinge na kauti kaundu wa guthakira na kauti kaundu kanini turehoka inspector wa general police bwana muti abai DPP Nurdin Haji na chairman wa ABC wafula chebukati matuire ni kinyali kiliku moete todo kugeria kugikira maratathi mau maimetoko masafi toko toro toleto magumete IBC. Hema nakewe hawa hudu wa lalala hona. Alegete laitha luku makikiria kukira maratati mawitha luku ini. Tukireka liria kaulu waka kathi katali kalere thero. Ona mwakoi utro lete nogu kukathi. Koku nigeza mudu wadhi ya kwae na imani. Na hitu nono diwafuru liyoyo. No ginya tuti ginya bara ginyo yohoroyo na matuere. Na choke juge ona hena miari utuwali rie. Tuwa hitu wale ikia. Nima lakara matuwa inamu. Nyabe juge muhera. Ulea tubi ya furu liyo. Atumia furu liyo ni mwoi. Nilimanyita gilera. Na maudu mao male mama koni muno maa ukima wa mwiri maa zitima maa mae na maudu mle magi. Na halo ya kwa. Hali horoshi toa inaku kuria juja ya gata gati ya kwa na gaba na nyoro. Ti ya kwa na mamu wa nyoro kana natu miya leagi. Noona ajesu ni ya kishuka kiro nake na niti kiri mudu. Obito kuma kulea damu na hawa. Kogo tuge tunaharo na nyoro tinatumia na tuge kia magitu negitikiti natumia ni wana tumia lea meaha meyumereti.
mahali ya kuhulani laiti na kiamba kia jubili, na kiamba kia PEP. Gire kireria, nyambe heane pogezi kule aluwa kule ya Nyanza, mwagadhe uhuru waki nyatani ya kabiria dhafa nilo shuku, na radhi na kiodo kiyurumuno kia maa endeleo, kira radhi kumatualira. Noni kidirika nye, mwagadhe tuwede ule hile, maita matato uhuru waki nyata. Hili tule aluwa mauti Kenya tule uhale watu tikire. Wale kia kunegera na kiodo kiyo, uka na kigi, utule here na hititu hote, kuhigula mifako ya maendeleo, tuodo, noto wakiku kiria kura, na toko kiria kura tu na matumaini, katu na matanya ya maudu malea, mungu tuwekira. Wamu iso, niturona kule ya BBI lolete kuligana na ituwele igoti, na nitureda maudu malea manini, mega marali dhino wa BBI, tutikaye kute mwana na kirai, tukeita mai, tuwele abuge, niturokete kamiti, yadu ikumilata tu, mebe ikumilata tu, amire goyode, asia masiyode, matako ditukania, nikita tohote kura maudu malea mega mede ino wa BBI yo, tutikaye kule abuge, kuogera bia gisuje kia mirogo 35 ya sina toro kule counties utiko fatala niyo ni referendum no ni ditu na dhilio sio kule ya Kenya to ditu wema tamau mole ma kuhoteka kugama minister mai mage buke mau ni maudu tugota gwiko muthi na tota kuhitokia maudu mau ginya ndu mone ona referendum da ina fata aiko he maudu manini ma gutigara mai kafata na referendum tole kia githurano kana hedi ya githurano tukamarora asante.